Ni maadhimisho ya kumbukizi ya miaka 23 ya kifo cha hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Milongo ikiongozwa na katibu wa malezi, elimu na mazingira wilaya Nyamagana, ndugu Fanuel Maduhu, wameshiriki zoezi la usafi katika hospitali ya Makongolo iliyopo kata ya Milongo. Akisaini kitabu cha wageni katika hospitali ya Milongo, katibu wa elimu, malezi na mazingira ameweza kusikiliza changamoto zinazoigusa hospitali hiyo. Tunatofautiana uaminifu. Kwa hiyo tunatamani tuweze kupata CCTV camera. Tunashirikisha mwenyekiti pamoja na timu yake. Sawa. Na wao wataweza kutafuta mdau. Kwa hiyo tunaendelea kusema nao vitu vingi na bado wametuahidi kwamba wataendelea kusema na wadau watatufanikisha pia. Kituo sasa kimeongeza tena huduma ya Apple Sound. Tunategemea Jumatatu tutaanza kutoa huduma ya Apple Sound kike na wa kiume. Lakini pia kituo cha afya Makongoro kinahudumia wamama wajawazito wengi. Kwa mwezi mmoja sio chini ya 1500 mpaka 1800. Kwa tunategemea kwamba wamama wajawazito watafaidika na hiyo huduma. Sasa hivi wapo, kuna mafundi ambao wanakamilisha ufunguaji wa simu. Baada ya zoezi la usafi wa mazingira, mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Wazazi wa Chama cha Mapinduzi kata ya Milongo, ndugu Ahmed Bisanga, ameelezea mazuri ambayo yamefanywa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika hospitali hiyo ya Makongolo. Ameelezea namna ambavyo Rais amekuwa mfano wa kuigwa na mwenye kujali wananchi wake kupitia hospitali hii ya Makongolo iliyopo kata ya Milongo. Uchungu wa mwana aujuae mzazi. Yuko mbele yenu hapa ni mwenyekiti wa wazazi kata ya Milongo. Kwa kweli wazazi mmependeza. Kwa kweli tunayo haki ya kumuunga mkono Mama Samia kwa sababu ni rais ambaye anajitoa halali kwa ajili yetu, anafanya shughuli zote za serikali na za chama bila kupumzika. Mama Samia ni mama wa mfano. Tunaona ametufanyia mambo mengi sana. Ikiwa kama wanajumuia, hatutaki kurudi nyuma kabisa katika juhudi za kumuunga mkono mama. Na tunaona katika hospitali hii, kwa taarifa fupi alionipa nani mganga mpawidhi, mama ameshatoa milioni 200 hapa katika kituo cha afya. Ilikuwa ijengwe jengo la upasuaji, jengo la kawaida la chini, lakini ikampendeza zaidi Mama Samia Suluhu Hassan, akasema hizo 200 anzisheni floor ya anzisheni foundation, mimi natuma mzigo mwingine, tunapandisha hapa gorofa karibu 5. Nani kama mama? Tumuunge mkono Mama Samia Suluhu Hassan katika juhudi hizi za kuleta maendeleo katika nchi yetu, kwani mambo mazuri anayofanya tunayaona, na tunatakiwa kumpa ushirikiano mkubwa sana yetu hili. Pia Mama Samia juzi hapa ameleta mashine ya ultrasound machine, kwa huduma ambayo iliyo bora kabisa na ya kiwango cha juu. Kwa hiyo wananchi wote tunatakiwa tusimame na mama, tumuunge mkono, kwani hatuna sababu yoyote ya kumwangusha. Baada ya tamko la jumuiya, katibu wa malezi, elimu na mazingira aliweza kukabidhi zawadi zilizokuwa zimeandaliwa na Jumuiya ya Umoja wa Wazazi kata ya Milongo. Na baadaye katibu wa malezi, elimu na mazingira aliweza kuzindua mchezo wa bao na kucheza pamoja na washiriki ambao zilikuwa ni timu mbili, moja kutoka Babatini na nyingine kutoka kata ya Milongo.
na aliweza kutoa zawadi kwa washiriki ambao walifanikiwa kushinda katika mchezo wa bao kwa ajili ya kumuenzi baba wa taifa. Wazazi oye! Hayati baba wa taifa katika misingi ya kuishi kwake aliamini katika amani, aliamini katika umoja, aliamini katika upendo. Milongo safi, safi. Aliamini katika mshikamano wa kitaifa. Na ndio maana yale yote aliyotuachia, ametuachia mshikamano wa zati. Hapa hatuulizani huyu ni kabila gani? Huyu ni wa ukoo upi? Wote hapa tumeunganishwa kama Watanzania. Alitumia lugha ya Kiswahili kutuunganisha, alitumia michezo, hususan ni mchezo huu wa bao kutuunganisha kama Watanzania. Kwa hiyo siku hii ya tarehe 14 mwezi wa 10, sisi Chama cha Mapinduzi kupitia katibu wa wazazi amenituma niwaletee salamu hizi kwamba anawashukuru sana kwa kuitenga hii siku wana Milongo kumkumbuka hayati baba wa taifa, hasa mema ambayo tunahitaji kuendeleza kupitia yeye. Comrade Gembe hatupoi.